SR ni 42101 The Golden Voice, kaka jambazi on air, mtangazaji mwenye degree yenye 3GG3. Kama unavyoniona hapa nipo uwanjani na mchezaji wa timu ya FC Leopard BG, na leo alikuwa anacheza na timu ya Charanoga. So nitakwenda kumuuliza maswali mawili matatu kuhusiana na mambo ya soka, kwa sababu anaelekea huko na watu wameanza kuenda. So niaje? Salama bro. Watu wangetaka kujua jina lako ni nani? MK. Nito MK. So mechi ya leo ni mechi ya kwanza kabisa kwenye ligi ya UPCL. So ulionaje kwanza? Kama uko sawa bro. Uko fresh. Uko fresh well, yeah. Me win. Eh, mapema. Kazi yetu. Kazi yetu. Kawaida. So ugumu ulionaje kwenye mechi hii hapa ambayo mlicheza mechi ya kwanza kabisa? Gumu. Kwa ya balo view. Yeah. Atuazoea ma mechi hivyo hivyo. Haikuwa ni opener. Yeah. Opener. So kwa ndani kabisa wachezaji niliona missing zilikuwa ni nyingi sana. Ni shida nini kwa nyie wachezaji ambao mmepiga missing nyingi sana? Ma missing? Haina kawaida bro. Missing ni kawaida. Lakini zilikuwa nyingi sana. Eh, hey, inakuwa kama yote hivyo. Yeah, it happens. So la kwa mechi inayokuja. Kwa mechi zinazokuja. Hiyo sasa. Eh, atushikiki. Atushikiki bro, I'm telling you. Unahisi kwamba mnaweza kufunga goli ngapi kwa mechi inayokuja? 5 kupandisha. Na mnacheza mtimu gani? Kupandisha. I don't know. Sijui hata sikia. Mimi kwa mchezaji nachezaga tu. Unacheza tu. Ya timu yote taleta mimi nacheza. Okay, na mechi hii hapa ilikuwa ni mechi ya mapoint. Kwa nafikiri mmewini point 3. So unajisikiaje labda kuna kuchezea nyumbani afu mkawini mechi ya kwanza kabisa? Yeah, in fresh. Nasikia furaha. Yeah. Unaweza kuambia nini washabiki wa Leopard BG? Atuwezi wangusha. Atuwezi wangusha. Mko vizuri kabisa. Mko vizuri kabisa. Pamoja. Okay, so huyu hapa ni MK na tumefurahi sana kwa dako. Yes, sir. All right. Na Dems ya hapa. So, ni aje? Freshy. Mwema nasemaje? Salama tu. Kwa sio kujua jina lako bonge litambisha mwenye unaitwa nani? Mimi naitwa Dems, mtoto wa Kondela. Okay. Mechi ya leo ni mechi ya kwanza kabisa ya UPSL ambayo mlicheza na timu ya Charanuga. So kwanza ugumu wa mechi ulionaje? Ugumu, sikuona ugumu. Hakukua ugumu. Hakukua ugumu. Hakukua ugumu. Na mechi ulionaje lakini? Game ilikuwa nzuri kwetu sisi. Ndio sisi wajuri tu wote wana vipaji. Na so, kwa mtiririko huu hapa mmeanza kufunga kwanza mechi ya kwanza, unahisi mtafika wapi? Tafika mbali. Tafika mbali. Yeah. Kwa hamna ugumu wote labda. Hakuna ugumu. Eh. Hakuna ugumu wote. Na unawaahidi nini labda wachezaji wa FC Leopards na mashabiki? Tunawaahidi tutafanya vizuri na kombe itakuwa ni yetu. Au sio? Au sio. All right, nashukuru sana. Hey. Okay. Inabidi tumtafute na kocha wao wa FC Leopards BG.